Mawasiliano barabara ya Mikumi Ifakara katika kijiji cha Ichonde pamoja na barabara ya Ifakara Mlimba pamoja na eneo la Kisegese kata ya Namwawala wilayani Kilombero mkoani Morogoro yamekatika. Hata hivyo umesababisha adha kwa wafanyabiashara, wagonjwa pamoja na watumiaji wengine wa barabara hiyo kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo. Capital Radio imeshuhudia mwanamke aliyekuwa anataka kujifungua akibebwa kwenye kijiko cha mtamba kutengenezea barabara ili kuvushwa ng'ambo ya pili ya barabara. Kizungumza katika eneo hilo, baadhi ya wananchi waliokwama kwa zaidi ya siku 5 wamelalamikia mali zao kuharibika na ndizi zilizobebwa kwenye magari zikionekana kuoza kutokana na kukaa kwenye magari kwa muda mrefu. Shirika la kimataifa la kutoa misaada limeonya kuwa takribani watu bilioni 1 huenda wakaambukizwa virusi vya corona duniani kote, ikiwa nchi zinazohitaji usaidizi wa haraka zitasaidiwa mapema. Kamati ya shirika hilo imesema kwamba msaada wa kifedha na kibinadamu unahitajika zaidi kusaidia kupunguza kasi ya usambazaji wa virusi vya corona. Shirika hilo limesema nchi zinazokabiliwa na vita kama Afghanistan na Syria zinahitaji msaada wa dharura wa kifedha kuzuia mlipuko wa ugonjwa wa corona. Ripoti ya shirika hilo ambalo linazingatia data ya shirika la afya duniani na chuo cha Imperial College London inakadiria kwamba kuna uwezekano kuwa maambukizi kati ya milioni 500 na bilioni 1 kote duniani. Pia imesema kwamba huenda idadi ya vifo ikawa ni milioni 3 katika nchi zinazokumbwa na migogoro zisizokuwa na uthabiti. Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 3 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kote duniani, huku zaidi ya vifo 200,000 vikithibitishwa kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani. Urusi imesema inaamini mchakato wa kisiasa na kidiplomasia ni njia pekee ya kutatua mzozo nchini Libya baada ya kiongozi wa jeshi lililoko upande wa mashariki nchini Libya Khalifa Haftar kuchukua hatua ya udhibiti wa nchi hiyo jana. Msemaji wa serikali wa Urusi Dmitry Peskov anasema kuwa Urusi inabaki kuwa katika mawasiliano na wahusika katika mchakato wa amani wa Libya. Ameongeza kuwa serikali ya Urusi ina imani kwamba hakuna njia nyingine ya kutatua mzozo wa Libya. Haftar amesema jeshi la taifa la Libya linakubali madaraka kamili ya kutawala nchi hiyo, akipuuzia maafisa wa kiraia ambao kwa wakati wanaendesha utawala wa eneo la mashariki mwa Libya. Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa wito wa kusaidiwa ili kusafirisha vifaa vya uchunguzi na vya kujikinga katika maeneo ambako ugonjwa wa COVID-19 unasambaa, hususan Amerika Kusini. Mkuu wa operesheni na usafirishaji wa WHO Paul Morinado anasema usafirishaji duniani kwa chanjo umevurugika mwezi Aprili, na iwapo hali hii itaendelea hadi Mei, kutakuwa na upungufu katika utoaji wa chanjo kampeni dhidi ya kuzuka kwa magonjwa mengine. Ameongeza kuwa mpango wa Umoja wa Mataifa wa chakula umeripoti kuvurugika kwa mara ya kwanza usambazaji chakula, ambao unaweza kuathiri zaidi juhudi za kupambana na mlipuko wa virusi vya corona. Safari za ndege za baharini zimeathirika sana kutokana na marufuku iliyowekwa na mataifa kadhaa katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo, ingawa kimsingi usafirishaji bidhaa na vifaa vya matibabu ulikusudiwa usiguswe na marufuku hizo. Ugiriki itafunga kambi ambazo zimesongamana watu kwa ajili ya waombaji hifadhi na wahamiaji katika kisiwa cha Aegean cha Samos ifikapo mwishoni mwa mwaka. Akizungumza baada ya kutembelea kambi hiyo iliyoko katika mlima karibu na mji wa Valti, waziri wa uhamiaji wa Ugiriki Notis Mitarakisi alisema kambi hiyo itafungwa na kusisitiza kuwa kambi mpya itajengwa kiasi cha kilomita 7 kutoka hapo katika kisiwa hicho. Katika siku 2 zilizopita, moto mara 2 uliharibu mahema kadhaa, nyumba na makontena yaliyobadilishwa kuwa nyumba. Maafisa wanashuku kwamba kambi hiyo ilichoma moto makusudi, na polisi wamewakamata wahamiaji 22 ambao wameshafikishwa mahakamani kwa mashitaka ya kuanzisha moto. Na serikali ya Ujerumani inahitaji kufahamishwa juu ya ununuzi wa hisa katika makampuni makubwa ya huduma za afya na nchi kutoka nje ya Umoja wa Ulaya katika wakati wa mwafaka katika siku za baadaye ili iweze kufanya uchunguzi. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Peter Almata anasema kuwa hii inahusu chanjo, madawa na vifaa vya kujikinga na maambukizi. Ameongeza kuwa chanjo hiyo wataweza kuzuia uwezo wa uzalishaji na ujuzi wa vifaa vya masuala ya utabibu ambao ni muhimu kwa huduma ya afya ya umma kwenda nje.
mzozo wa Urusi na virusi vya korona ambao upo kwa sasa unaonyesha kwamba jambo hilo ni muhimu na inaelezwa siku za usoni serikali itaweza kuchunguza wekezaji wa 10% ama zaidi kwa wekezaji kutoka nje ya Umoja wa Ulaya. Kukamilisha taarifa ya habari, hutena ni muktasari wake. Waziri wa nishati Dr. Medad Kalimani amesema serikali italazimisha wananchi wa mkoa wa Tabora kuunganisha umeme kutokana na mkoa huo kuwa na matumizi ya kiwango cha chini. TAKUKURU mkoani Arusha imeagizwa kufuatilia utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji jijini Arusha ambao lisha utekelezaji wake kusuasua. Baadhi ya watendaji wanadaiwa kukiuka maelekezo ya serikali. Shirika la kimataifa la kutoa misaada limesema watu bilioni 1 huenda wakaambukizwa virusi vya korona duniani kote, ikiwa nchi zisizojiweza na zinazohitaji usaidizi wa haraka haitasaidiwa mapema. Urusi imesema inaamini mchakato wa kisiasa na kidiplomasia ni njia pekee ya kutatua mzozo nchini Libya. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Capital Radio. Taarifa nyingine habari itakujia saa 12 kamili jioni. Mimi ni Constantine Mihambo. Usongeze mwana mkuna jili memkuta pele basi waonyeshe agolo kuda sama kuda wendelea tu. I don't wanna play no games, got it girl, you got it, get on. Finding a problem but you ain't one that I wanna let go. Feel up baby, feel on me. Left the roof off on my window. Feeling like I'm tempted to talk, call me pasa kichwa. Bring it close and balance it up on me. Basi nipe kidogo. Unishakupa vyote. Hakibinuka binu. Kanyaga kana pigo za unafiki. Kanyaga kama mbea sio rafiki. Ngoma juu ya ngoma ndani ya Capital Radio. Timba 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 timba. Don't celebrate. Jione nimepewa habari kutoka tena za kunipea wala sitojali nitajipa moyo na kumwomba Mungu firiza jua mengi hapa ushindi tu. Eyo ni Silent Dela hapa niko nasikiliza Morning Jam, keep it locked. Ili kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya korona, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Uonapo mtu mwenye dalili za homa kali ya mapafu, piga simu nambari 0800 110 124 bila malipo. Ni muhimu kuchukua tahadhari ili kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya korona. Kali za magazeti ya leo zinasikika hapa. Udondozi wa magazeti. Na karibu sana hii leo ikiwa ni siku nyingine tena na ni siku ya Jumatano hii Aprili 29, 2020. Karibu tuweze kuangazia yale ambayo tuko nao kupitia mezeti wa magazeti leo katika MorningJam. Mwenzangu ni Mwanaminiska Jembe, mimi toka Constantine Mihambo. Karibu jimoyo zaidi Jumatano leo. Niko na Nipashe, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Champion, bila kusahau gazeti la Uhuru mkononi mwangu.
Nina Mtanzania, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Majira. Na mtenda kugusa kile yale habari ambayo zimechomoza kupitia kitaifa kimataifa, na pia bila kusahau tagusa zile habari za michezo na burudani. Mwalimu Kajembe kwa safi mzima finjima Jumatano leo. Nashukuru Mungu. Asante sana. Okay, Nipashe kurasa kwanza leo ile taarifa la mbaroni wakiuza sukari bei ya juu, wagonjwa wa corona Zanzibar sasa 105, Jaji Agustino Ramadhani atakavyokumbukwa. Gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi ya leo. Tanzania limeandika mwongozo mpya uvaaji barakoa, wataalamu waeleza muda sahihi kuvaa za kitambaa. Zanzibar tangaza wagonjwa wapya. Mwanafunzi mbaroni akisidaiwa kusema dawa ya corona ni kunywa maji ya pilipili kichaa kujipaka upupu. Jaji Agustino Ramadhani mwaka 1945 mpaka mwaka 2020. Lakini pia kwa habari nasema CAG afichua halmashauri zilivyoshindwa kufikia hata nusu ya lengo la makusanyo. Gazeti la Mtanzania limeweza kuandika hayo ukurasa wake wa kwanza, habari zile za kitaifa. Uhuru leo ni ile taarifa ya wizara atoa mwongozo wa vitambaa sahihi vya barakoa. Lakini pia buriani, Jaji Agustino Ramadhani, sukari magendo tani 3.5 yanaswa. Gazeti hili la Uhuru kwa upande habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi. Majira limeandika waliopona corona wafikia 36 Zanzibar. Ni baada ya dalili zote kuondoka, washauriwa kubaki nyumbani kwa siku 14. Wengine wapya ongezeka, idadi yao sasa afikia 105. Naibu Meya Morogoro naye azikwa na watu wasiozidi 10. Mambo usiyofahamu kuhusu Jaji Agustino Ramadhani. Dr. Kalemani asema siridhishwi kasi ya matumizi ya umeme Tabora. Watoto wawili waokotwa Agustino Ramadhani. Mbunge mwingine Chadema ahamia NCCR mageuzi. Gazeti la Majira limeweza kuandika hayo ukurasa wa kwanza, habari zile za kitaifa. Naam, gazeti hili la Tanzania Daima hili limeweza kuandika mshituko. Lakini pia Membe atoa neno zito kwa serikali. ACT wataka wagonjwa wa corona watangazwe. Gazeti hili la Tanzania Daima kwa upande wa habari zake za kitaifa, muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi ya leo. Habari Leo limeandika vifo vya vigogo vya tikisa. 36 wapona corona Zanzibar, uhakiki daftari la wapiga kura waiva mikoa 14 Zanzibar. Wataalamu wafafanua njia bora za kujifukiza. Gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hayo kurasa yake ya kwanza, habari zile za kitaifa. Naam. Tuangalie sasa kwa upande wa habari za kimataifa moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji wa Capital Television. Uhuru kimataifa leo, Kagame apangua tuhuma za DRC. Pia serikali yatuma ndege kubeba mgonjwa wa corona ugenini kutoka kule Uturuki. Gazeti hili la Uhuru kimataifa hii leo mezani. Majira limeandika WHO asisitiza malaria ikumbukwe. Biden azidi kuungwa mkono, lakini pia serikali wahisani watakiwa kuzingatia chanjo kwa watoto. Generali Sherif asema vikwazo vyao havijazuia elimu kule Iran. Gazeti la Majira limeweza kuandika hayo katika ukurasa wake ule wa 19, habari zile za kimataifa. Tuangalie gazeti la Mtanzania kimataifa pia iko habari nasema Uganda, Rwanda zazuia madereva mpakani. Rais Kagame aishutumu Burundi kushambulia DR Congo. WHO yasema malaria inaua wengi zaidi ya corona Afrika. Ni gazeti la Mtanzania limeweza kuandika hayo katika upande wa habari zile za kimataifa. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Nipashe limeweza kuandika hapa, FIFA yaitaka TFF kutumia sub 5. Lakini pia wachezaji Simba mizani wakirejea, Aguero amtetea Messi Argentina. Gazeti la Nipashe kwa upande wa habari zake za michezo na burudani ukurasa wake wa mwisho asubuhi leo. Majira limeandika makocha watofautiana kauli ya FIFA. Lakini pia kwa habari nasema teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasimu RT. Majira limeweza kuandika hayo ukurasa wake wa mwisho habari zile za michezo. Naam, Tanzania Daima ile limeweza kuandika Manara atima nyongo mjadala mapro, lakini pia Molinga yipe mizigo Yanga maeneo yake Mwanamtwa. Gazeti hili la Tanzania Daima kwa upande wa habari zake za michezo na burudani. Habari Leo limeandika Ambunda wasema wachezaji Alliance jitumeni, Ufaransa yafuta msimu wa soka. Lakini pia Mtibwa ya mtaka Kichuya, Kaeza ajiweka sokoni. Ni gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hayo ukurasa wa mwisho habari zile za michezo. Naam, lakini pia Uhuru limeweza kuandika hapa sababu zinazoishusha riadha hizi hapa. Lakini pia ndai ya Ragije au hapa mchongo mawakala Edna Lema afunda Twiga Stars. Gazeti hili
la Uhuru kwa upande wa habari zake za michezo na burudani hii leo. Mtanzania limeandika Shibobo kuanzisha vita na chama, ligi ya Argentina kufikia mwisho. Ni Mtanzania ukurasa wake wa mwisho habari zile za michezo na burudani. Naam, champion hii leo limeweza kuandika hapa ni kweli na kuja Yanga backing kana maneno yake hayo, lakini pia Msuva aibua sifa 3 za Morrison. Simba ya vizia mkataba wa Molinga. Haya, Humud ampanga Mwamnyeto na Yondani. Arsenal waanza mazoezi England. Gazeti hili la Champion limeweza kuandika kurasa yake ya kwanza. Kurasa mwisho leo, Son wa Spurs tupwa jeshini nchini kwao. Ronaldo kukaa karantini siku 14 Italia. United Chelsea zamwania star wa West Ham. Gazeti hili la Champion kurasa yake ya mwisho pia kwa upande wa habari zake za michezo na burudani hii leo. Nimehitimisha ilikuwa na Champion, gazeti la Uhuru, bila kusahau gazeti la Tanzania Daima na Nipashe mkononi mwangu. Kwa upande wangu ulikuwa na gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania pamoja na gazeti la Habari. Leo tumeweza kutazama taarifa zile za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kukamilisha katika udondozi wa magazeti mezani kwetu asubuhi ya leo kupitia Morning Jam ya Capital Radio na Capital Television. Naam, tukirejea hapa itakuwa ni Morning Jam udondozi wa michezo, kisha baada hapo utaelekea kunako nyundo nzito zilizoshiba hii leo. Madabezano usikose pale saa 2 mpaka 3 kamili za asubuhi. Enjoy. Virusi vya korona vinaepukika. Tulia nyumbani. We promised you an unforgettable experience. But overnight, we were not able to deliver on that promise because our world is not the same. What if me and you accept that we may not always have full control of situations, but with faith we can make the best out of it and that everything will be better? In spite of life's current adversities, we have learned to appreciate and value simpler things: life, family, friendship, and looking out for each other. I am here, but it is not the same without you. In this time of uncertainty, let's take one step at a time. We shall rise up again, together. And when we finally see the light, Tanzania will be ready to receive you and show you its unforgettable wonders. Until then, stay healthy and safe as well. Tanzania, unforgettable. You can watch Capital News live on our social media accounts, YouTube Capital TV and Facebook Capital Television Tanzania from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on. In Tanzania, we have an amazing day at 7:30 p.m. Is there a connection between air pollution and the coronavirus? Lockdowns have helped the environment as factories closed, flights were cancelled and ships slowed. Clear waters in the canals of Venice, clear skies over Delhi, you don't see that every day. But studies show poor quality air prior to the crisis could have made people more vulnerable to COVID-19. Hi, I'm Ben Fazulin. Let's look first up at what the scientific evidence says about pollution and corona fatalities.
become painfully familiar with. The red dots showing coronavirus cases around the world. The number of fatalities has been especially high in northern Italy. In Spain, around the capital Madrid, similar scenarios. This has prompted some researchers to examine the environment in these regions more closely. Among them is Yaron Orgen, a geographer at the University of Halle. All the research until this point was focusing on what background diseases these people that died from coronavirus has. Are they smoking? Do they have any cardiovascular diseases? Do they have diabetes? But I shifted, and other researchers also from around the world started to shift it from the background diseases to the environmental factor. In his study, Yaron Orgen examined the level of air pollution measured by satellites before the outbreak. He focused on nitrogen dioxide, the gas emitted by cars, planes, and industrial activity. Another factor that he was interested in concerned the geography of the regions where the number of deaths were high. I noticed a pattern that of the fatalities in China, in Tehran, in the north part of Italy, and in Madrid. But these are places surrounded by mountains, mountain ranges, and valleys. So mountains actually close the area, which means if there are pollutants, any kind of pollutants in this area, especially in winter when you have a very cold weather, the air moves downwards, very cold, very stable conditions. The pollutants stay close to the ground, close to the surface, and the mountains do not let it spread, do not let it disperse in other places. And so the population are exposed to high concentration of the pollutants. And there have been other studies, such as this one from Shandong University in China, which found that long-term exposure to air pollution attacks the immune system and damages the lungs. Or, more precisely, the cilia of the lungs, which make up the first line of defense against inhaled germs. That can make